Nine hapa graffiti writer kutoka Nairobi. Leo mimi ndo niko on the spot. Show inajita plugin. Okay, siwezi sema nilianza graffiti nikiwa mtoi, but kuchora nilianza nikiwa mtoi. Then eventually it can develop into wanajua develop your interest, yeah. So in around 2002 hapo 2003 ndio realize naweza fanya graffiti. Then eventually naweza sema spray nilichagua, si ati mimi ndio nilichagua juu. Unajua art, mimi najua art ndo art wa inachagua ule mse anaweza kai execute. So mimi naweza sema Spreaker nilichagua around 2003, na from hapo yani tu nimekuwa nikiran nayo. Actually jina Swift hata si ati ni mimi nilichagua, nilipewa. Tulikuwa nikaa tunashindana nani anaweza akafanya graffiti speedy kuliko mwingine. Najua tu ile kuchochana. So tukachochana ya kwanza ya pili, azin nani anaweza kufanya graffiti ile place noma kabisa nini. So eventually kuna kitambo nilikuwa naandika jina yangu azin full name. So vile niliandika yani ilikuwa speedy sana design, nilibeat hiyo time, ile time tulikuwa tume specify maybe kani in 1 minute ama kitu kama hiyo. So nikabeat hiyo timeline. So yani nikapewa tu jina automatically kulingana na vile nilifanya hiyo graffiti. Mazee, history yangu ni typical tu, yani msame grow up Nairobi kwa mtaa, cheza na dinga za waya, kucheza bano, hizi vitu zote tulizifanya, kucheza chobouwa. Hiyo ndio naweza sema ni mimi nime grow up kwa hiyo generation. Kucheza Game Boy, unajua hizi vitu. Siwezi sema nilikuwa nacheza Xbox. Xbox ni mpya, mimi hata sijui kuoperate. But Game Boy ni kitu nimecheza. So hiyo generation ya Game Boy, generation ya tape, Xbox. Hizo ndio vitu nime grow up nikifanya. Ile time ma 3 bado zilikuwa zinachorwa ma design yani. Unaonanga tu matri na vuka hivi na kubamba. Graffiti ni kitu imekuwa for long. Imekuwa iki exist for so long. So miara siyezi sema exact date ati ilianza siku fulani. Because hizi vitu zimekuwa zikiapia kwa wall, zimekuwa hapo for so long. Naweza sema back then, toka zile, toka time ya caveman yani, graffiti imekuwa iki exist. As long as inaapia kwa wall, mimi na consider ni graffiti. Nisha soma pia kwa Bible lazima. The writings on the wall. Kuna king fulani wa Babylon alikuwa anajiita Belshazzar. Huyu king alikuwa na issues yani, alikuwa na ana mambo tu. So ikafika mahali fulani, God akaandika writings fulani kwa wall ya huyu king. Na huyu king alishindwa kuinterpret. So ikabaki ametafuta Daniel, ndio Daniel aweze kuinterpret hiyo message imeandikwa hapo. The same thing, whatever kile mimi na put kwa wall, kuna wase wanaweza interpret, kuna wase hawezi interpret. Kuna watu specific yani anaweza icheki na ajue a get message fulani out of it. Na hiyo message ni powerful sana design. Inaweza ika make ama inaweza ika break. Whatever tu yani. Graffiti imeni affect. Kuna njia mob sana. Both
positively na negative. Kuna kudanganya. So but nikidwell on the positive side naweza sema nikitu imenitoa yani naweza express through graffiti vipoa kuliko vile naweza express na means nyingine yoyote. So graffiti naweza sema ni powerful. Ni make impact big sana kwa life yangu. Kabla msiode atakufanya graffiti naweza first thing naweza mu advise yenye anafaa kufanya zoezi. Azi inafanya sketches mingi sana, a clip, a come up na style yake. Alafu akisha come up na style, ndio akisha come up na style unataka kuiput hapo nje ndio wase waje una exist. Hiyo style sasa ndio inaamua kama unaweza fanya hii kitu au hapana. So lazima ukuwe na style, lazima ukuwe creative. So practice, una practice, una make a lot of sketches, una kuwa creative, then kama una plan kufanya graffiti like the real graffiti, pia lazima utafute viatu poa zenye ikifika ni time ya kurepa kuwe na viatu poa za kurepa. But ni kweli.